Mimi naitwa Aziza Jamali. Aziza Jamali. Mdogo nani Doto ni mjomba wangu mimi. Doto ni wewe ni mama ni dada. Doto ni mjomba wako wewe. Ndio mimi. Ehe. Mjomba Doto anasema kwamba anamhudumia mtoto. Mhm. Mtoto hamhudumii. Mpaka juzi nimesikia uchungu, mjomba Doto alikuwa anamheshimu mama kwa sababu mjomba Doto ana pesa sasa hivi, hamheshimu mama. Mama anampigia simu kumwambia atoe huduma kuhusu swala la mtoto. Bosi ipo. Mjomba Doto anamtukana mama. Na yeye ndo alikuwa anamhudumia zamani mama. Mhm. Inasikia uchungu mjomba Doto kuongea kwamba anampa mtoto 30,000. Kweli kwa ubinadamu mtu atoe 30,000 aje hapa kwenye TV? Kweli mimi wewe ni mwanamke mwenzangu naumia, hata mjomba Doto apija akinitukana najua atapiga sema atanitukana. Ndio kaida yake kutukana, sawa kitukane. Lakini nasema ukweli kutoka moyoni. Mjomba Doto hatoe 30,000 kwa huyo mtoto. Ni uongo, kweli mwanamke kabisa kweli. Aje ajidhalilishe mbele za watu anapata 30,000 bida. Ndio hapo sasa tumesikia kwamba anampa 30,000 kwa siku. Na mwenyewe amekiri. Na mwenyewe amekiri. Mama yangu ndo mkali ambaye mjomba Doto anamuogopa. Lakini kwa sasa hivi mjomba Doto amuogopi mama, sio kama ambia kistaarabu. Wana hebu mhudumie mtoto. Sasa hivi unajulikana. 50,000 kitu gani kumpa au 60,000 kitu gani? Wewe unamwaga mahela kwa kina Manara, kwa kina nani? Unachumba nini kumpa tu huyo mwanamke hapo ukapeleka basi usimpe. Mpeleke nani shule? Peleka ile pesa. Majibu aliyompa bosi ipo. Mama alisikia sira na mama yetu sisi ni mgonjwa na kisukari na pressure, vidonda vya tumbo, figo. Alisikia pressure, mama alikaa hapa akamwambia Doto, haya ni maisha, hawa ni watoto. Amuulize aseme Doto kama mama hajai kuja hadi ofisini kwake pale akamwambia fanye maendeleo ya hawa watoto, hawa ndio faida yako baadaye. Okay. Kwa nini naongea uongo mjomba Doto? Mimi sijapenda, mimi ni mwanamke. Nasema ukweli, hata najua atanipigia baadaye atanitukana mimi, sawa. Nasema ukweli. Mjomba Doto anamhudumia mtoto. Okay. Lakini kwa kutaka kumwambia Doto sasa hivi kama mjomba wako. Ni mjomba wako yani umesema yani ni mjomba Doto yani ni yani mamake na Doto ni mtu na mdogo wake kabisa. Ah, mama yako na Doto ni mtu na mdogo wake kabisa, eh? Okay. Labda unamwambiaje mjomba Doto sasa hivi sasa? Dada kiukweli, mjomba Doto anaweza katoa ahadi. Juzi mtoto kauma macho, yaani vitu vyote huyo mwanamke anampigia simu mama. Na mama sio kama ana mume, kazi zake za kubangaiza bangaiza anaumwa hivyo hivyo. Mhm. Unanielewa dada? Nakusikia vizuri. Doto anaambiwa muhudumie mtoto. Doto anaweza akaongea kama kauli zake ndio hivyo, kila mtu anamwambia 30,000 ambapo hamhudumii. Anaweza kusema ita anamhudumia, labda wewe dida ndio usimamie hilo swala kwamba hata hiyo shilingi 10,000 anaotaka huyo mwanamke, mwanamke ana shida ya 30,000, hata 10,000 tu ndio ampe. Basi ipitie kwako wewe ili uwe shuhuda wewe, kwa sababu watu wanakutana mpaka mahakamani. Mimi mwenyewe na matatizo yangu haya ya wanaume, ndio maana utungu. Ndio. Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa wanaume hao wote hao nasikia hasira kweli mimi. Kwa nini anasema mtoto mdogo? Mimi hela ningapi anaimwaga huko? Kwa nini anashindwa kumhudumia mtoto huyo kiela kidogo tu hicho? Hapo anajinadi kwa watu kama anatoa 30,000. Kwa nini kama anatoa 30,000 mbona alimtukana dadake na kwa hiyo ipo dadake kaiweka? Okay. Kwa hiyo sasa Doto katuambia kesho atakuja hapa. Atatoa 120,000 kwa ajili ya miezi 4 ya mtoto. Atatoa na hizo 30,000 saa sisi sasa sijajua za muda gani. Ndio tunamsubiri hapa kama sisi kama tunavyosubiri sisi, ndivyo ambavyo Doto katuahidi na mmemsikia wenyewe. Na kauli itajua kesho. Kauli aliyoisema umesema kwamba hapana afanyi hivyo, na wewe ni mjomba wako na ukaamua kupiga simu, basi tuendelee kukusikiliza. Kwa hiyo yani yeye ni anaweza tu kutoa ahadi lakini atekelezi. Anatoa hata kielezi dida. Yaani hapo wewe mwenyewe labda mwanamke mwenzio umeone huruma, umwambie sasa mimi hiyo pesa unaosema kila siku unatoa, pitisha kwangu mimi. Hiyo hela hiyo inapita kwangu mimi, huyu mwanamke atakuja kuipata hapo. Hapo bila kumtumia kwenye simu haina shida. Sawa sawa. Kwa hiyo bwana sisi ametuambia hivyo, ametuahidi. Kesho nao ni siku ya Ijumaa ambapo tuko kazini. Kwa hiyo kasema kwamba aseme anataka kiasi gani. Dada kasema 30,000 kwa kila mwezi mtoto anatokea kwenda shule, 120,000 ataitoa kesho. Lakini pia kuna ile ya kusema kwamba atakuwa anaitoa 10,000, jumla 30,000 kwa siku atatoa. Ngoja tumsikilizie kesho tuone, labda inawezekana kaongea na atakitekeleza, lakini sisi tunaomba
aitekeleze kitu kama hicho. Ndio maana tukasema huyu dada tunaomba kwa Mwenyezi Mungu hata dada yake atafunguka, moyo wake utakuwa na amani. Hata dida ukija uje umuone mama yangu pesa inampanda. Kwa nini Doto anakuwa anapata pesa anakuwa jeuri kiasi hicho? Sisi hatuna shida kumtegemea, ila mtoto wa